tusidanganyane kwamba Ruto anajua watu, anawajua vizuri wao katika serikali yake. Wale ambao waliuza mbolea gushi wanajua vizuri ni kina nani. Ajifanye kwa tuambie kwamba tio siku zao sije wafisadi wateka. Sasa wafisadi, umejua mtoto ufanya kila ambacho baba anafanya. Baba wa Kenya, wacha niwaambie ukweli. Kanisa sasa hii imekuwa pia mali pa wakora. Kanisa imekuwa sasa mali pa watu kuibiwa. Ninakwambia jambo la kwanza. Jambo la kwanza mimi nitasema ni hivi. Leo kanisani ukitaka gari kanisani, ukitaka gari pasta anakuombea. Lakini mchungaji akitaka gari yeye anachangiwa. Uone hapo unanyang'anywa. Watu ambao waliuza nchi yetu, ambao walifanya nchi yetu imeenda katika nchi ambayo tunaona sasa hizi ni makanisa. Na ninaomba hivi, watu watafute Mungu ukweli. Watu wasiporudia Mungu na kutafuta uso wa Bwana na kumulilia katika haki na ukweli, anasema kwamba ataturudia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, maandiki nasema kwamba mkinitafuta kwa bidii na kusikia maagizo yangu, nami Bwana nitaonekania. Anamaanisha chini ukitamka chini anasema kwamba nitawabariki mashambani na nitawabariki mjini. Leo ninakwambia ukweli, katika Biblia ukisoma kuna Yesu watatu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 13 yake mdogo 6, kuna mtu ambaye anaitwa Bari Yesu ambaye alifanya miujiza na nguvu ya kichawi. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 4, utapata kuna Yesu ambaye anaitwa Yuso. Ukisoma kitabu cha Mathayo 1:1, tunapata uko Yesu Kristo ambaye alikufa katika msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu kwanza, acha nikwambie. Nasikia watu wanasema kwamba oh, Ruto ni baba yetu, si baba. Wewe unasikia kilio chetu. Ruto hakuna sikilio cha mtu ambaye atasikia. Ruto ni mtu ambaye ashajilipua tayari. Ukienda kanisani kitu cha kwanza unaambiwa kwamba enda pale kwa madhabahu utoe kitu. Yaani leo Yesu akitaka kukuponya lazima utoe pesa. Yaani leo ukitaka kuponyaji lazima utoe kitu. Leo ukitaka kwenda kuombea lazima utoe kitu kwanza kwa madhabahu pale. Alafu kitu cha kwanza unapewa kifagio. Kifagio unafukuza na shetani gani unafukuza? Shetani utamshinda kwa neno, si kwa maneno, kwa vita vyao na ukora. Unapewa maji na kumwaga. Maji gani? Unapewa neno tunajipaka tunaenda unapewa mpaka chumvi watu wanapigana mambo na nguvu za giza. Nguvu za giza utamweza shetani kwa maombi na kusoma neno la Bwana.